Thank you.
kuleta taya ule tumene kupata nisanji hii nisanji yetu hii tomo onda ini no londa inge na tomo na kwanza na bola tu ole hapo longe bona eh etitoa oh ole bile tutoa tu tosha misanji ama bino hata vitoko choto kocha ole bole wana hata ole bole Alafu naume waona? Sijaona. Alafu natakiwa tuwatafute maana haiwezekani kwenye msitu hapa na pale tushinde kuwaona. Natakiwa lazima tumpate na tutampata tu. Hebu tuweza katushinda sisi kuonekana katika huu msitu. Kweli? Sisi ndio wenyeji, sawa? Ndio. Kama sisi ndio wenyeji nataka tutafute kwa hali na mali. Ah, hivi nyewe. Hii sauti mnasikia? Ni kweli hata mimi nasikia natokea upande wa huku. Alafu nasikia ni sauti za wanawake. Za wanawake kweli hizo. Sasa tutafanya ni hivi. Natakiwa tufuate huko huko waliko, sawa? Ndio. Ndio. Wewe na wewe natakiwa mwende hivi. Na wewe dogo na wewe natakiwa mpasue hapa kati, sawa? Ndio. Dogo na wewe nifuate twende hivi. Sawa? Ndio. Tufuate huko huko. Ndio. Makoe tuungana na bonzo. Twende bana. Twende huko. Thank you.
Kuna nini? Bwana tumeshika watu wapi? Unasemaje? I see. Mimi simwambia wenyewe jamaa. Hao jamaa bado wapo huko kwenye pori. Mimi simwambia. Na wameendia wapi? Wameendia wapi? Wapi huko? Bwana. Huko naelekea. Fanyeni mpango tuelekee huko. Sawa? Sawa. Tufuate huko. Haya. Ah, fanyeni mpango muondoke nyumbani, sawa? Sisi tunaenda. Twende. Pole vile. Bene basi mukaba. Na shida ile. Hello. Na bana tu basi kaba tu tele pia sono usikose. Nataka kumaanisha kwa wamewabaka. Ndio. Kwa wako kwenye hii pori. Kwani hapa hamna watu wengine ambao wameshapita hapa? Safi. Wameelekea wapi? Wameelekea huko. Na ndio wamewacha wenyewe. Mtaweza kutembea? Nitaweza kutembea wenyewe. Poleni sana, mjikaze mfike nyumbani eh. Kamanga asoshi tete vile ere pakini mwenye naochoka manga sana safari meunge kama mtu au sina meswi tena nole ana saisi nini yani nyapa cha kufanya tu ni tupumzike kidogo afu baadaye tuchomoke tuende. Mtu mwenye tushamkosa tutakaa tunajisumbua bure aje. Ikiwezekana hata kurudi tunarudi tu. Ndudili yenyewe ilivyo. Sasa hivi turudi tu nyumbani tu. Hapo atesi tukarudi na kabla tujampata. Tumtafute popote pale ili tumpate. Hivi nyie mnachokifia kitu gani kwanza? Tumeagizwa na mfalme tuje tumtafute mwalifu. Sasa mnaogopa nini? Mimi naungana mkono na kiongozi turudi kufanya nini? Sasa unamtafuta mtu usiyemuona sasa. Nasema tuache ubishi, tuendelee kumtafuta, sawa? Kai ana situacho ka tutangui yote tolondae, wacha tolondae. Kaa chini kwanza mheshimiwa. Pashika watu tuwezi. Hapa ni sini.
Hapa ni semi kabisa. Sasa velu vile vile mwacho unaoketa mshikumbuka. Ah, beti tuatumwa na mfalme. Tuatumwa na mwami ili chochoro na ramsei. Kweli? Eh. Hey. Na nafikiri benu wangi achamule ne. Itoto eke paka eno changano no mekuwa. Tamuna mwona? Bado tatona mwona. Mpaka eno kianga. Eh, benu mwanya tabile kwanza. Betu mpaka vino tunasukutina achitumuona. Ili kunga nene. Mbakaluwa mwami ambola nivoni tuima nina eno kundi ele tenu na uzema. Kwa hiyo acho ambavyo nayo sikikela mbaka wani pambane mbito vyose bili to bondera mseni. Sawa, awa. Karibu sana. Sawa. Unga. Sawa. Bwana tete tola lakini. Yaani ngoro tatiki usangana watu wake usangana. Kishilo mu kabila sasa. Mwamba kole. Sawa, tole hapo. Afuna tumeongezewa vijembe. Sawa. Nafikiri twasangana meswe. Na kama twasangana toka nyimwe ne ombero mbakalwa atosanganya. Kweli. Na ine mwami alochwa mbama kala michimani na enwe kundi. Mbakalwa ilonda ramsei abunjwe au aya kwa uno uno. Na mpaka enwe kyanga twalochwa twapata ripoti nibo basena no meswe nani na sali na salima. Kwa hiyo etoe olole nibo ine mimani na eno kundi ndio sebili na no mango mutoma ingela chose ete mwami na sha onda mto wi mango ema binishi mango te binishi mango ten nikile unona achoto achoto lu achi lakini pia tatua chana bia ule tatua chana binge kwanza. Asante sana. Hii safari kweli mnaielewa? Ah, hii safari jamani inachosha lakini muda mwingine bora turejee zetu hata nyumbani. Mimi hapo nina wazo. Sawa? Wazo langu ni hivi. Tunatakiwa sisi tunavyotembea sote kwa pamoja ni vibaya. Sawa? Mm-hmm. Natakiwa tufanyeje? Tutengane makundi. Mm. Wamoja ndio upande mwingine, wengine wafuate upande mwingine, upande mwingine. Kwa sababu nini? Kujaribu kuwatafuta. Hivi tunavyowatafuta sio vizuri. Hii pale ni kubwa. Wenyewe ni watu. Sawa? Mm.
Atutafuti vifaa, tunatafuta watu kama sisi. Kwa hiyo, hata kama umesema kwamba Locho na kundi lake wakamatwe, na sisi hivyo hivyo pia natakia tufanyeje, tuwe makini, wenyewe ni watu kama sisi. Sabana, yani cha muhimu hapa, yule jamaa, hapa ndugu zangu, masuala kurudi nyumbani, hapa yapo bila wa majamaa, natakia tuwakamate. Sabana. Kile Locho na kundi lake lote natakia tufanyeje, tuwakamate. Basi, sawa. Tumekusikia. Basi fanya hivi. Kwa mimi nenda zangu hizi. Wewe ndo kawaida unatakiwa ende huko. Wengine ende huko ila tukionana tunatakiwa tufanyeje? Tunajulishana sawa. Tunapiga moja kwa moja. Yaani akisikia tu hivyo tu mwenzio, sawa? Atakuwa ameshaelewa kwamba kuna tukio fulani mimi na nini. Imetokea sawa. Basi jamani hivi. Tuko pamoja eti. Tuwe pamoja. Oh, sio mbaya. Tuwe pamoja. Lazima tumbane. Huyu mtu lazima tumbane. Jamani, hilo tutakiwa bado na kundi lake lote, mnasikia? Ndio. Poa poa, mtu jikate kizake bwana. Gatenjoano, benu bose mwa ungu. Sawa? Mwami wenu atokaluka. Uno mwami atokalu. Bino betu bashiro mulonjo ngoto ya toyapo. Batane. Elemboka mwikilele byitu u. Mitatekele yake mwikilele. Tona bunjoano tu elio amo. Kwa betu bange hano to shilende. Tilende. Eto tumiano. Ele kundi e. Toyake yo. No muka bora. Tangwa na masumari. No bana obe. Ndio. Bonge. Ndio. Ile nobe. Sawa sawa. Ono yo shile nsoishwa ino kundi meno epingi. Nikele we bikyo kombo meke. Nikele. Undeke. Ushe panga wa. Benu ba bele mwe numbo. Na obe oyana ukyo. Mushe benu basatu. Banu ba bele bangi ba ya bombo. Ine ni moyana baba nacho ne. Na to akikishe nivo elia ina mugulano bala baba na bose bao. Bao. Na baada ya wio mucho mbansao anwa sawa au tusangana mange make sambuane poi bangi bai uno apa ni mbo uyu mobel boss ben fumuye uno dola etan beta kusenya tabi taungo ele ni bo anwa bana bino babu pata so Oyo, pakema bien, pake. Tapata bangi wade. Sasa, tushie bi, mshito swea bi lo. Bien. Twe bi no be chu. Ajabu kinga. Twe bi no. Mande waya bi tushie bi Tangwa. Ele ni bo ano to shile mbikanga bya runda manga sawa beni ba tamba po na mini benu manga sawa na mwana mazingira mano mwana tamali mangi bon tango mukile nungira etukyo sanga ene ya uno sawa ini moya bino sawa to sangana hali ala tokyo sangana sawa kwa hiyo Tu sangana rumba kalau tu buat na toto ule. Rumba kalau kepada mesu. Tu le mesu ini no. Oh si rumba. Oh si no itu no. Nani bonge? Tangwa. Semua. Ina ingilabin. Sawa. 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 Oh tu. Sawa.